Thanks for stopping. What are your thoughts after that? Obviously a difficult night. Yeah, it was not the best game for us. But yeah, we have to keep going. We have to learn from it and make sure we bounce back in the next game. That's all we can do now. So we have to move on and learn from it, as I said, and that's it. Is it the perfect game? Is it the perfect game to bounce back in? Yeah, of course. I think every game is. But of course, it's a big game coming up. And I think everyone is excited for the game. And it will be a good game to play. So yeah, we have to look forward and make. Na huyu ni mchezaji wa kikosi cha timu ya Arsenal Football Club, na anazungumza mpaka kapteni Odegaard, mmoja kati ya wachezaji imara sana, mmoja kati ya wachezaji mahiri sana katika eneo la kati katika klabu ya Arsenal Football Club, na anazungumza mengi sana juu ya kile ambacho kimetokea katika mchezo wa leo ambao kwa namna moja au nyingine ameshindwa kufanya vizuri katika mchezo huu, na bypass na shaka anaelezea namna ambavyo ana machungu na namna ambavyo amethikitishwa na matokeo hayo dhidi ya RC Lens, moja kati ya klabu kongwe sana pale Ufaransa. Na hapana shaka hapa anazungumza machache, lakini pia anazungumzia juu ya namna ambavyo anafikiri RC Lens atakwenda kupokea kichapo kikali pale Emirates, uwanja wa nyumbani wa Arsenal Football Club. Na Odegaard anajiamini katika hilo, na anaamini kwamba kazi itakwenda kuwa kazi nzuri, na kazi ambayo kwa namna moja ama nyingine ana imani vitu vitakwenda vizuri, vitu vitakwenda sawa, na ni swala la muda, na wasubiria RC Lens wawasili katika uwanja wa Emirates Stadium pale England kwa namna